إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قال الله في محكم تنزيله والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون خطبة اليوبيتا ديرا إليكوا نهابا هابا كتيكا آية هي مانا هاي آية إنا مهم مكوبا كوليكو نفوذاني وي لو آية إتفاني وكازي tutaondokewa na usumbufu na adha katika nyanja zote za maisha. Maana siku zote usumbufu, adha, ugovi, hutokana na kwa fikra za watu ni tofauti. Yule ana fikra yake na mwingine ana fikra yake, yule imani yake, almuradi vyote hivi hutatuliwa na mafunzo yaliyomo ndani ya aya. Walladhina stajabu lirabbihim, na wale ambao waliitikia wito wa Mola wao. Wa aqamu salata, wakasimamisha swala. Wa amruhum shura bainahum, na jambo lao linalowahusu wote huwa wanashauriana baina yao. Wa mimma razaqnahum yunfikun, na katika kile tulichowaruzuku ni wepesi wa kutoa. Hutuba iliyopita tulikuwa tuzungumzia shura, na bado tunaendelea na shura katika ngazi ya familia. Na tayari leo hii tumesha kutanguliza kwamba
Watu kutokana na tofauti za fikra na miono hupelekea watu wakawa na ugomvi. Na ugomvi hutatuka kwa shura. Lakini tukiwa katika ngazi ya familia, leo tunafanya muendelezo wa kile kilichotangulia. Tulikutahadharisha na athari mbaya ya ukosefu wa shura baina ya wanafamilia. Tukakutahadharisha na mifumo dume baina ya mke na mume ndani ya kaya. Tukakutahadharisha na tija ya malezi mabaya kwa wana, kisa tu mzee hana siku aliyowahi kukaa na wana. Mzee mwenyewe ni baba, mzee mwenyewe ni mama. Wana hawana chochote kuhusiana na baba yao mzazi. Hawana lolote kuhusiana na mama yao mzazi. Historia yake ni ipi atoka? Hapa alipo penyewe hawapaelewi. Sikuelezi dira ya siku za usoni. Watoto wakajikuta ni wahuni. Maana hakuna siku mzee aliwahi kutoa mwanga kuhusiana na lipi analolitaka katika familia lifanyike. Nini umuhimu wa shura? Shura maana yake kwanza ni hali ya watu wawili, watatu, wanajamii moja au wanaukoo moja au wanajambo fulani wanashirikiana japo mpaka wa viwanja. Hali ya watu hawa kukaa wakashauriana hili na lile kwa lengo la kuweka sawa baadhi ya mambo. Wewe ni baba, wana wanahitaji mambo kadhaa kutoka kwako. Moja ya mambo wanaoyahitaji ni wao kutambua mustakbali wa maisha yao, siku za usoni wakiwa watu wazima itakuwaje. Haidhuru hata kama siku za usoni zenyewe ni idi ijayo ya siku mbili tatu, wanataka kuelewa siku hiyo ya idi itakuwaje. Kuna japo nguo mpya ambayo ni mpya kuiweka mwilini, ingawa inaweza ikawa ni kongwe kwa kuwa yatoka mtumbani. Ikiwa hali ndio hii kwa maisha ya kawaida, wanawafuatilia idi itakuwaje, je, mzee atakuja na chochote? Tambua wana mengi kichwani mwao kuhusiana na umri wao wa utu uzima. Ingawa pengine bado hawakukutamkia. Na hawa hawakukutamkia kutokana na miondoko ulionayo tokea miaka yote. Lakini tiji mbaya ni kwako wewe. Kivipi tiji mbaya ni kwako wewe? Katika moja ya hadithi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasimulia Umar bin al-Khattab, asema bainama na'nu julusun inda Rasulillah. Siku moja miongoni mwa masiku tukiwa tumekaa mbele ya mtume wetu, istala'a alaina rajulun shadidun biyad fiya. Kaa kijana, kijana kaa. Istala'a alaina rajulun
shadidu mbiyadu thiyab, akatokeza mtu, tupo kikaoni kwa mtume, amevaa nguo nyeupe pepepe. Hadithi ni ndefu, tumekudokeza mwanzo wa hadithi, tukielekea iliko dira yetu. Huyu mtu aliuliza maswali, na miongoni mwa maswali aliyoyauliza alisema, akhbirni anil Islam, naomba unijuze kuhusu Uislamu. Mtume akamjibu, akhbirni anil iman, naomba unijuze kuhusu imani. Mtume kampa, akhbirni anil ihsan, naomba unijuze kuhusiana na wema. Mtume kampa. Halafu akamuuliza, akhbirni anis saa, naomba unijuze kuhusiana na siku ya kiyama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaba, akajibu, mal mas'ul anha bi a'lama min as-sa'il. Huyo anayeulizwa leo kuhusiana na kiyama, sio kwamba ajua zaidi kuhusu kiyama kumzidi muulizaji. Kwa maana kwamba mimi ninayeulizwa na wewe unayeniuliza, sote tumelingana, hakuna anayejua habari za kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye azijua. Huyo mtu akamuuliza, akhbirni an amaratiha, ikiwa hali ndio hii hakuna anayejua, basi Rasul na kuomba nijuze kuhusu alama za siku ya kiyama. Watoto watenganisheni, tukikwambieni sana watoto muwatenganishe, huwa hatuji hapa kuja kuongea. Yote haya ni tija ya wazee, hawana muda ya kukaa na wana wao. Akifika ndani ya jamii anaweza kaleta vioja, watu wakashangaa. Na hili ndio tunalolifanya hapa, tukia wiki iliyopita. Usipokaa makini, mwanao akitoka nje anaweza kadhihirisha mambo yakatoa taswira fulani kwa watu wa nje, wakaijua nyumba ipoje. Baada ya yule kumuuliza nipe habari kuhusiana na alama za kiyama, Rasuli akamupa alama. Alama alizompa, moja ya alama hizo akasema, antalida la amatu rabbataha wa antara lahufata lurata lalata yatatawaluna fil bunyan. Tutasita tuna alama moja. Ipi? Antalida la amatu rabbataha. Moja ya alama za kiyamani ni watoto wakawa wamekosa adabu kwa wazee wao, wamekosa adabu kwa watu wazima. Wewe baba wa mzaa mwana, wamueleza mwana hili na lile lifanyike. Mwana kana kwamba akusikia, lakini katika utendaji hayumo, hata ulitekeleza ulomuomba. Hii ndio moja ya alama za kiyama. Ni muda gani mwana tadhihirisha vitu kama hivi? Hapo tayari ni baligh. Hapo tayari amefikia umri wa miaka 18, naye amejiona naye kwamba naye anayo maamuzi. Itafika leo sasa, wewe baba mtu, mwanangu anisumbua, mwanangu anisumbua, mwanangu anisumbua. Eha,
Umesahau kwamba tokea utotoni kule hukupatapo kukaa na wana. Ndio tunalolifanya leo. Wana na wazazi kushauriana. Mke na mme kushauriana. Ndugu na ndugu washauriane wakiwa katika umri wa chini. Maana umri wa utu uzimani ni nyakati za machumo ya tija ya maisha mliojichagulia huko awali. Miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, hivi sasa watu wazima unachuma tija ya ulichokipata. Umuhimu wa watu kubadilishana mawazo ni upi? Kwanza kuunganisha nyoyo. Unapomuomba mwenzako nataka tuongee, unapowaitisha wana nataka tuongee, wana wanaona baba anatujali. Maana bila shaka katika yale uliyowaomba muongelee, wanashangaa ni mambo ambayo hawakutarajia wewe mzazi utawashirikisha katika haya. Wanangu, niliingiza noti 2-3, nataka kwenda zangu Morogoro nikafanye biashara. Wana wanashangaa. Hili baba atushirikisha? Wana nyoyo zao na kuwa umeziteka. Hata ukiwaamuru lolote watakuwa ni wepesi wa kutekeleza. Katika faida za watu kukaa pamoja, shura ni kuweka sawa fikra mbovu zilizomo vichwani mwa watu. Wanasaikolojia wanasema katika jamii yote, zama zote, kuna jambo linaloitwa generation conflict. Nini maana ya generation conflict? Sintofahamu baina ya vizazi. Zama zetu twazaliwa, tunakuwa, hakuna habari ya mobile phone, smartphone. Kulikuwa kuna mikonge tu, simu za TTCL. Waongea humuoni yule unayeongea naye. Yawezekana akawa hata ni mtu bandia. Ama leo tuna digital system. Wanetu tumewazaa katika kizazi hiki, hata tukiwaeleza habari za simu ya mkonge hawaijui. Labda waone kwenye picha, na pengine wasituamini, maana watadhani tumechora chora tu, tuna fikra ya kutaka kuwadanganya. Maana simu walivozaliwa wamezikuta, aongea na mwenziwa muona live. Mtu wenyewe yupo masafa, ni mzungu Marekani. Hamjui hata kumjua. Mzungu Marekani wana sakafa zao, wana mila na desturi zao. Mwanao chumbani aongea naye siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nne, anaanza kuiga baadhi ya vitu. Huna habari kwamba mwanao ana mawasiliano na mtu? Maana mwanao hatoki nje, lakini anayo smartphone. Utashangaa mwana anaanza kudhihirisha mambo ambayo hukuyatarajia hapo katika ukoo wako. Utapomuonya mwana akushangaa. Yaani huyu baba, huyu mzee ayaona haya ya ajabu. Kwa nini akushangaa? Maana wale anaowasiliana nao anawaona live. Ndio mambo yao. Anakushangaa. Hayo ndio yanoitwa generation conflict. Mambo yanayofanyika katika zama za utu uzimani kwako hayakuweko katika zama ya utotoni kwako. Zama za utotoni kwako mwanao alikuwa hayupo hai wala hukumposa mama yake.
Zama alipozaliwa mwanao, wewe ni mtu mzima, una mambo yako uliyoondoka nayo utotoni. Yeye ana mambo yake aliyoyakuta hapo alipozaliwa. Kila utapomweka sawa mwana haelekei. Generation conflict. Utamkuta baba alalama siku zote, mwana amenishinda, mwana amenishinda. Eha. Mwana kakushinda sababu hukupatapo kukaa naye tokea zamani. Awe na umri wa miaka 19 eti ndio unaanza kumwambia fungua hivi, fanya hivi, nenda kule. Humpati. Madamu hukukaa na mwana akiwa kijana, akiwa mdogo, ulitoa fursa ya watu wengine kukaa naye kwa njia moja ama nyingine, wakampandikizia malezi yaliyokuwa sio yale uliyoyatarajia. Hivyo shura, moja ya tija na faida za shura ni kusahihisha zile fikra mbovu zilizomo vichwani mwa vijana wetu, fikra mbovu zinazokwenda tofauti na malezi tuliyopewa, fikra mbovu zitazokuja kuzua generation conflict baina ya baba na mwana, baina ya mwana na mzee. Shura inasaidia, maana utawaita wana, tuliashiria ikiwa ndio mwanzo, wape historia yako, historia ya wazee wako, wape dira ya jamii ulipokuwa. Na shura nyingine zitazofuatia, wape dira ya zama walioko. Na nyingine zinazofuatia, watengeneze wawe ni raia bora. Kwa hiyo katika kukaa nao, kuna baadhi ya vitu vitadhihiri. Vinapodhihiri, hapo unaanza kuwaweka sawa. Mwanangu, hili silo, linalofaa ni hili. Ulikaa naye leo, mwezi uliopita, na mwezi ujayo, na miezi mingine inaokuja tutarajia utakaa naye, mwana anakaa yupo mind settled, aenda sambamba na yale ya mzee. Maana mzee mara kwa mara yumo katika kuwasilisha ujumbe, ataka kumtengeneza mwana. Na moja ya faida ya shura ni kumtengeneza mwana awe ni mwanajamii aliye makini mno. Atakuwa si mchezaji wa ngoma sio yake. Eti ipigwe ngoma anengue yeye, hapana. Ikipigwa ngoma ataelewa, hii sio ya kwangu. Wanenguaji muwatarajie wengine, mimi siye. Ni mtu wa hoja. Likimjia jambo ahoji. Hili kwa nini leo? Kwa nini alikuja jana? Hili kwa nini mimi? Isiwe kwa yule. Akiwa mwanao kwa staili hii ataondoka. Yeyote mwenye kumfuata mwanao anaanza kujishauri, yule mtu nitakwenda kumuingia vipi? Na tayari umepata salama. Salama ya kwanza, mwanao hatopotoshwa, ataenda na yale uliyoyalea. Salama ya pili, umeshapata mlezi ukiwa utu uzimani au umedondokewa na afya. Katika faida ya shura ya wanafamilia ni kumfanya abainike mbaya kati ya wana. Maana kutakuwa na mambo fulani mtakubaliana naye. Wewe Jumatano utaenda kondeni, wewe Jumapili utafanya hivi. Yule atayekwenda kinyume na yaliyokubaliwa pale kwenye shura atabainika ni mkorofi. Akiwa ni mkorofi leo, mkorofi wiki iliyopita, mkorofi mwaka uliopita, mkorofi mwezi ujao, atabainika wazi kwamba yeye ndiye mkorofi kati ya watu. Ama ukiwa hukai na wana, mwanao atakuita wewe ndio mkorofi, na akapeleka habari kwa majirani pasina majirani kuelewa, wakajua kwamba pana ugomvi baina yako na mwana. Na pengine yule jirani uliambiwa mliwahi kukosana naye kidogo hivi, akaanza kuona kweli baba yake ndio mkorofi, maana wiki iliyopita ilikuwa hivi na hivi kwangu mimi, na mwanawe anajua kumbe maskini hayana uhusiano na yale ya wiki iliyopita.
tumokatika kutaka kuijenga jamii. Swala la kuijenga jamii ni swala gumu mno. Gumu mno. Kwa nini swala lenyewe ni gumu? Maana wewe hapa ulipo ni baba. Leo hii tunakuambia kwamba uende ukaijenge jamii. Na wewe hata miondoko hii ulivotoka utotoni hukupitishwapo kabisa katika miondoko hii. Unayaona mambo ni mageni, mambo ni magumu, yawezekana ukazidiriki faida mbili tatu katika hili tunalolizungumza, lakini hujui utaenda kuanza vipi kukaa na wanao. Maana wanao sasa hivi miaka 30 na kwenda juu. Maana wanao sasa hivi 25 miaka, 15 miaka, uwapate tena wapi? Hukuchelewa. Fikiria mustakabali wako uzimani. Hili ndilo tunalotaka kulisuka. Hutuba iliyopita tulikuwa nalo, na leo twaliendeleza, na tunaweza tukaliendeleza miraran wa midraran, mara kwa mara kila tutapokutana. Hayatoisha mambo, ila tutakudokeza tu baadhi ya vitu. Moja ya kitu chenyewe nakupa, anza kufikiria leo hii, rejea yaliyopita jana wewe na mwanao. Kama sio jana, rejea yaliyopita wiki iliyopita. Ikiwa si wiki iliyopita, basi ya rejea ya mwaka uliopita. Utatambua kwamba tofauti zilizojiri baina yako na mwana, chanzo chake ni hiki. Na kama wewe huna mwana, basi utatambua tofauti zilizojiri baina ya baba na mwana, majirani zako, zimetokana na haya. Ikiwa ziliwahi kutokeza habari hizi kwako wewe, tunakupa fursa uanze kutafakar ni kadri gani utachukua mwondoko mpya. Na ikiwa bado hazija kufika, tunakupatia utafakar vipi utaingia kwenye majukumu na vipi utalikumbatia jambo hili kwa ajili ya usalama wako kwanza, utu uzimani, kwa ajili ya jamii nzima kwanza unayoishi. Fursa yenyewe ni dakika moja tu, tunakupatia utafakari. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Baada ya kupeana muda wa tafakur, wametokeza baadhi yetu wamenyanyuka, wameenda kutafakari huko walikokwenda. Allah walipe kila la kheri. Na wengine waliobaki tumewaona nyuso chini, wamo kwenye tafakur. Lengo la tafakur ni kutizama wapi tulikodondoka, tumefeli wapi, vipi tupatengeneze ili tuelekee katika dira ya kuwa na wanabora wataokwenda kutulea uzimani, katika dira ya kuwa na jamii iliyostawi isiyokuwa na vibaka. Maana wewe unaweza ukawa ni sababu ya jamii hii kuwa na vibaka, kwa kuwa huna wakati wa kukaa na mwana, na hali ya kuwa watambua kwamba faida ya kurudi wewe kabla haikuwarudi wana jamii. Kama leo kuna ndoa zimevurugika, kama leo kuna ndoa zilizokaa pamoja tokea wameoana mwaka wa 5 huu, tokea wameoana mwaka wa 10 huu, mwaka wa 20, wengine 30, hata talaka ya utani haikutoka hapo.
Ni yepi yanayopelekea haya? Ni swala la kumsikiliza mwenzako, mzazi mwenzako. Nina hili, nini maoni yako katika hili? Anakuja na maoni. Maoni yakiwa yanawafaa, unayafanyia kazi. Maoni yakiwa hayakufaa, unambainishia wazi kwamba haya maoni yamekuja kienyeji zaidi. Na sababu ni hii. Tunaomba kusita hapa. Tunatarajia ujumbe umefika. Wa akimu sala.